Mkutano. Kanisa la EAGT Nzega linawakaribisha wananchi wote kwenye mkutano mkubwa wa injili mjini Nzega. Hizi ni siku sita za miujiza, ni kuanzia tarehe 14 mwezi wa 5 hadi tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2019. Muda ni kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Mhubiri wa mkutano huo ni mwinjilisti Elia Nzengo na mwenyeji wake ni mchungaji Hosanna Shani. Mkutano utafanyika katika viwanja vya kanisa la EAGT Nyasawani. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Mathayo 11 mstari wa 28. Waimbaji katika mkutano ni William Yilima, Omiki, Unabii, Uamsho, Salvation Bendi na kwaya nyingi nyingine za mjini Nzega. Hakuna kiingilio katika mkutano huo, watu wote mnakaribishwa. Yesu, itie nguvu, nimalize mwendo salama. Utakayesikia tangazo hili, leta mgonjwa, leta wenye shida mbali mbali. Watu tusoe kusema huyu mgonjwa nimemwachia Mungu. Usimwachie, mwachie Mungu akiwa kanisani.